We, madam. Umefika huku leo? Nimefika. Karibu, karibu. Nani nini? Asante. Yawa. Aki wacha nikwambie. Mimi niko na stress. Aki yule bwana amenichosha. Niko na bwana mwingine ananisumbua. Ai, yawa. Mimi nimechoka, nimesema nikuje. Na venye mimi namuonanga nakupenda. Unajua nikikuja hapo kufua. Naonanga mnapendana. Aki huyo mtu usitake jua. Wewe ujui tu wenye huyo mtu ni huko. Huyo mtu ni stress tupu. Lakini nasikianga wa baba wako na pesa. Nasikianga wako na wanawake wengine wengi. Ni shida ya mwanamke ama ni shida gani? Amenichosha aki. Mimi nimesema tu nikuje nitulie. At least nitulize akili yake. Yeah, amenichosha. Nitapata pesa nini? Kazi ya kufua manguo kuwe ni ndio kazi utapata kitu cha mwana. Kazi hata naweza kukupea. Mimi hata naweza amua ni hame tu niende nichukue nyumba yangu mahali niachane na yeye. Eh, nikupe peace of mind. Nikupe tu peace of mind. Nimechoka. Yaani nimekuwa kwa hiyo kitu kwa hiyo sijaona gari huko. Gari nimepark pale nje. Oh, umeipark huko nje. Eh. Hey, yeah. Niko na kila kitu kwa hiyo nyumba lakini sina amani. Amani. Sina amani kabisa. Amani ndio tunaona. Unaona hata huyu bwana yangu. Ni amani tu. Bora tu tunaishi na amani. Wewe unakuja kutufundia hapo. Unaweza dhani tunaishi vizuri hapo. Mimi naona acha nikwambie. Sawa. Ni shida tu. Mimi leo nimechoka. Acha nikuje nitulie huku. Amani ni kitu muhimu sana. Amani ni kitu muhimu sana. Amani ni kitu muhimu. Hata maji yawa ukunywe yawa. Hey, wapi unajua mimi na hii nasikianga wababa wa nini? Hao wababa wenye wako na pesa. Hao wababa wenye mtu anakusumbua na wanawake najua najua hakuna mahali unaweza enda. Mimi hata nasema kunywa maji tunaishi kwa ghetto watu. Wewe wenye mnaishi kwa ghetto mko na amani. Sina sisi hatuna amani. Mimi nimechoka haki na hiyo maisha. Mimi nakwambia bwana hata wewe kuambia tuko na amani sana. Juu bwana yangu ananga hizo story hata ana time ya wanawake wengine. Na hii maji, hii maji ni ya wapi? Hii tunatoa kwa kisima huko juu. Moto hata si baridi. Eh, yeah, si sasa sisi unadhani tuko na fridge. Hata mimi nimezoea maji ya fridge, maji ya dispenser. Unajua bwanangu alinunulia dispenser. Sisi hata steamer. Hata steamer unadhani unaweza pata hapa. Sasa fridge tutoke. Hata juzi bwanangu amechange gari yake. Amechange naisha maisha gani? Sasa bwanangu story gani unapiga hapa? Huyu ni boss wangu wewe. Boss wako story gani anapiga atiba yake amenunua fridge. Kama unanunua fridge unaleta hiyo fitina hapa ya. Sasa wewe. Nyinyi ndio mnaribu house of the people. Unakuja kwa wife of the people kama of the people wanalala ati umenunua fridge. Kama amenunua fridge mbona unaomba maji hapa? Kama umezoea maji ya fridge. Alikuwa na kiu. Na nini unatokanga hivi? Huyu anadai mbona nilikwambia ukishaosha nguo kwa wadosi wako acha wakae huko. Sasa yona foma amekuja kunitembelea hapa na stories za ujenzi. Anakuletea fitina hapa unipatie pressure. Nini unakuanga na basi? Wewe bwanako anataka kununua gari amenunua fridge. Na mbona bwanako amesinda za binajoi na koinange akitafuta peace of mind. Amuna peace of mind kwa nyumba. Ni kazi za mawakala ida koinange. Wadosi wako wakati. Sasa unataka nifute. Hata juzi weekend bwanako wanawake wamempigania bure koinange wakingangania kumpatia bure. Wacha kuleta ujenga hapa. Mwanako tumkali. Okay, madam. Sio ukali. Wacha kuleta fitina hapa. Uko na mdomo sana. Niko na mdomo wewe mwenye uko na mapua peke yako unakula na nini? Wacha kuleta unaleta fitina. Ukizaa wacha nguo huko anaenda. Enda, ukae enda mkae na kwenye huko. Sasa fitina gani ameleta? Umesikia mimi nilikuwa nataka nini? Hadi wako na kila kitu kwa nyumba na kwao wanapigana kila saa. Wanawake anazinda koinange hapa akitafuta peace of mind. Hawana amani kwa nyumba. Anakuja kukuletea fitina. Sasa hatuna fridge. Kwani tuko na fridge. Kama una fridge uende utafute huko. Hey. Nini anakuja kuomba maji ya kwa ndoo? Una mdomo. Kwenda huko maji ni maji. Wewe mwenye uko na masikio, una mapua na mdomo huli, unapumua na wapi? Achana na mimi wewe. Kama umeona kama unaoza manguo kwako acha kae kwake. Asikuje hapa na story ya mna fridge, mna fridge, mna fridge ya nini? Achana na mimi. Unajua wewe ulikuwa unalala hapo ukaota unafukuzwa unakuja unaniletea hasira hapa. Uko na kila kitu na mna amani. Ah. Acha kuniletea mdomo wewe. Achana na mimi wewe.